leo niko hapo mwingine nawapeleka mahali. Hebu wanasikia huyu. Wewe unaongelea form na exam zinatoka leo? Kwani huyu nani? Mimi na Muhammad. Exam zinatoka leo. Amina Muhammad ndiye kwa wacha kupepa msharada wewe na wewe. Exam zinatoka leo. Amina Muhammad anataka kutupepa ufalme. By the way, ndiye anatoka leo. Ni kweli. Kwani ni nani naye anazungumza? Hebu sikia simu. Ndio hiyo. Hello mam. Kwani inatangazwa leo? Mimi hata siwezi tuma, si unajua sina career. Wewe fanya hivi. Tuma unichekie. Ni mwanga sana. Tuma unichekie. Hey, mam siwezi anguka. Siogopi kutuma ni vile sina credo. Kama mock nilipata 400. Mwambie. Kama mock nilipata 400. Hii ni hii ni kitu hata anajua ni 350. Hii ni kitu ya mangu. Admission. 88-57. Wewe niangalia alafu nitumie. Kwani hii kitu iko siri? Hapo nimekaa. Kwani hii kitu mimi yangu. Wase, niaje. Sema kwa ndio upita. Niaje. Niaje. Kwa fresh butu ya kwanza. Unasikia results zimetoka? Results zimetoka leo kwanza na wale. Wale but mimi zangu sijatuma lakini nimetuma za V. Tulia. Na shiko. Au masneki ndio nimepata na. Hiyo ndio nimetaka kujua. Unaona V? Leo huko ni V ni hata. V kamepata 120. 120. Hebu tulia. 120 ni max ama mzaya zangu 120 hizo ni subject zote tano huyo mtu amepata 96 huyo sasa ni shiko shiko 96 ni hesabu peke yake ama ni max yote wewe ni max amepata 05 nilijua sneaking ni hakuna mali naweza kupeleka sneaking kama ni uko na sneaking mimi nilijua tukitaka wana drink ya na mayoga tu wanabeba wana yoga tubajia kivie eh wow taka taka ndio hizi niaje ni Yeah.